Bachi nu mimi kanizingua kaniletea mimi umanga. Mimi sio mdengereko, mimi ni Mchaga. Yaani ukinizingua na kuzingua. Kama ganji yake tu. Acha bwana. Beni ongea basi mwanao akusikie. Kuna vitu vingine vinavichonga, afu kuna vingine vinavichonga. Ni usema za ukweli. Mimi sijui wapi alipo bendera. Wewe sijuzi tu ulikuwa unahangaika umepigwa na kitu kizito kichwani wewe. Sijuzi. Kwa jinsi hali yake ilivyokuwa, sidhani kama unaongea ni ya kweli. Hivi kumbe data zako kumbe mnala haupandi vizuri. Mwana wakwani. Au ndo nyinyi wanaume mnaogopaga kuwa wanawake wenye hela eti atakutawala. Jiamini babu, wewe ni mwanaume. Asirudi hapa nyumbani, maana mimi nitamkatakata kama rapping. Unatembea unaangalia mbele nyuma unamwachia nani? Utagongwa wewe. We bendela, bendela.